Huko Kenyatta akashughulikiwa, akatolewa matiti. Alipotolewa matiti, akaendelea na matibabu ya kansa yote, akamaliza. Ulikuwa unasema hawajui maziwa ya matiti na test na hawajui hata titi. Wakiona hiyo kikombe yenye iko na kifuniko ya yellow juu, ya green. Hiyo watakukimbilia ushangae, watapepa mikono. Kuita ananiita hivi sasa sauti ya ana sauti. Ananiita hivi. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story, which is a bittersweet story of Emmanuel. On the one hand is the double blessing of twins, but the absence of their mother. What happened? Let's listen to his story. Asante sana Bwana Emmanuel kutukaribisha hapa nyumbani. Yeah. Lakini introduce kwa watazamaji wetu. Kwa majina naitwa Emmanuel Nyongesa. Mimi ndiye baba twins. Na hapa nafanya kazi ya shamba boy. Nashughulikia ng'ombe, kuku, sungura na nguruwe. Hiyo ndiyo kazi yangu yenye Mungu alinipea na ninaifanya na nguvu zangu zote. Hakuna kazi nyingine yenye naweza fanya, juu Mungu alinipea hiyo. Yeah. That is very powerful. Yeah. Lakini najua hapa hakukuwa na kuku. Wewe ndio ulisema lazima kukuwe na kuku. Kwa sababu wewe ni Mluya. Mimi ni Mluya. Na Mluya na kulanga ingoho. Ingoho. Ndio mboga. Asanti. Yeah. Tuko hapa kwa sababu ya yale yaliyokupata. Yeah. Lakini kabla tufike hapo, hapa kazi umefanya kwa muda gani? Hapa kazi nimefanya saa hii kwa mwaka moja na miezi 6. Yeah. Haya, kwa introduction yako umesema wewe ni baba twins. Yeah. Sasa mtazamaji anaweza kuwa hajapatana na habari yako. Yeah. Hebu tueleze nini kiliendelea, nini kilichotokea? Yeah, sasa mimi ni baba twins. Na iliyotokea kwangu ilikuwa mama ya twins ambaye alijifungua ilikuwa December 2023 ikiwa tarehe 25. Christmas. Yeah. Mama alijifungua vizuri nomo. Na alijifungulia Kenyatta. Sasa akaendelea tu vizuri, lakini watoto wakawekwa nursery. Yeye akiwa huku ward. Juu ya kifua, juu hapo nyuma 2021 alikuwa na ugonjwa, alipatikana na kansa ya matiti. Hiyo ugonjwa ulimpata ikiwa 2021. Vile ilimpata, sasa tukaendelea na matibabu, lakini hatukuwa tunajiweza. Anaenda, anakuja, anakaa, anaenda, anakuja, anakaa, lakini ilifika 2022. Sasa ugonjwa ukakuwa serious. Sasa tukapambana na hiyo hali, tukapata pesa, tukachangiwa na kijiji, nikampeleka hosi Kenyatta. Huko Kenyatta akashughulikiwa, akatolewa matiti. Alipotolewa matiti, akaendelea na matibabu ya kansa yote, akamaliza. Akakuja akapimwa, akapatikana anatakana kutumia tembe zenye zinaitwa, kuna tembe hapa zinaitwa kwa mwezi, zilikuwa zinalipwa 500 na tembe moja kila siku. Sasa kwa hiyo hali vile alipatikana na tembe, sasa akakuja akapata mzigo. Ilikuwa 2023 mwezi kama wa 5. Akapatikana sasa kuna ujauzito. Tukaenda sasa tukaulizia Kenyatta. Kenyatta wakasema kama amepata mimba haina shida. Kitu chenye atafanya atatumia hizi dawa za tembe. Sasa tukaendelea hivyo, wakasema sasa kliniki yenye utakuja kliniki 2. Kliniki ya kansa, ya check up, alafu na kliniki ya watoto. Lakini sasa kwa hiyo hali unajua unatumia pesa, unatumia nini, tukashindwa. Akaenda kliniki moja, sasa akafuata tu ya watoto pekee. Tukaachana na hii ya kansa.
Kwa hiyo hali tukakaa, anaendelea tu vizuri na watoto kukua kwa tumbo. Kila mwezi anatumia ngiri 1,500 kila mwezi. Akienda yani clinic lazima atumie ngiri 1,500 juu akienda lazima check up. Juu alisema hii kwa hali yenye yako hawezi enda na arudi bila kupima ama bila kuscan. Sasa akaendelea hivyo hadi Disemba. Kwanza hapo sasa akafika watoto wa miezi 6, 7. Wakaanza kumlemea. Kaanza kubeba uzito, ujauzito. Hata kuna wakati akaenda kalaswa huko wiki 2 Kenyatta tena. Akiwa tu na hiyo ujauzito. Akarudi. Akaendelea tu na hali yake vizuri, lakini uzito unamlemea tu. Sasa Disemba 25 asubuhi akakucha. Nilikuwa nimetoka kupeleka maziwa. Ilikuwa saa 1. Sasa nikaona akanipikia simu. Akasema kimbia. Nikamuuliza ni nini? Akasema we kimbia nikuonyeshe. Nakuja huku sasa. Ako karibu sasa kujifungua. Tukatafuta hapa gari mbio hiyo 25. Tukampeleka hospitali. Sasa mimi nilimfikisha huko. Nikamshughulikia. Kamaliza akapelekwa wodi. Alipelekwa wodi wakasema sasa wewe kazi yako imeisha. Sasa wewe enda nyumbani ushughulike. Ni wewe tu kuja kumuona. Lakini wakati nilifika hapa kitu saa 11 akanipikia simu amejifungua na amejifungua nomo. Hapo tukafurahia. Tukasema hiyo ni baraka ya Mungu. Josi rahisi hiyo hali yenye alikuwa si kujua kama anaweza kujifungua kwa hiyo hali. Na ndio nilikuwa nataka kuuliza mlijua wakati gani kwamba ni mapacha aliyokuwa amebeba? Na umesema hapo awali alikuwa amekatwa moja ama matiti yote mawili? Moja. Alikuwa amekatwa moja. So akipata watoto walijifungua na titi moja. Na titi moja. Mulipata lini kwamba ni mapacha? Mlifanya scan ama kuliendaje? Tulifanya scan kama hata wakati sasa tulijua kuna yani msiko ilipatikana kona nayo. Niseme mimba. Tukaenda sasa kutafuta njia tujue watoto kama wako sawa. Juu unajua daktari walitusema hiyo dawa kama kuwa unajua inaweza kuwa imeharibu mtoto. Sasa tukatafuta njia. Sasa tukaenda scanning ili tujue kama mtoto ako sawa. Sasa tulienda tukaona ni mapacha. Wakati huu ambapo mlipima mkaona kwamba amebeba mapacha, wewe kama baba ulifili namna gani? Madaktari walisema nilikuwa na furaha. Hata nikaambia madaktari wakasema, wakamuuliza kama anaweza oshwa. Mimi nikasema hapana, kama watoto wako sawa wacha wasaliwe. Haya, na sasa ile siku ambayo ulienda, hiyo siku ya Christmas, akakwambia amejifungua, ukapata ni mapacha wote wawili wako sawa, mapacha wako sawa, na mama yao yuko sawa, ulifeel namna gani kama baba? Nilikuwa na furaha sana. Hiyo siku nilifurahia kabisa na nikashukuru Mungu. Kumbe Mungu ananikumbuka. Haya, sasa safari ya kuwalea ilikuwa namna gani? Sasa wakati watoto walisaliwa, hali ilikuwa ngumu. Maisha ikaanza kuwa ngumu. Juu mama yake ako ward. Juu walinipea watoto, mama yake akapaki ward. Sasa atibiwe mambo ya kansa sasa. Na asitoke ukatibiwe kwanza. Na watoto watoke. Sasa nikaona hali ikaanza kuwa ngumu. Chenye tulifanya, tukaongea na madaktari. Tukasema mimi niko nje, siko nyumbani. Na kuna vile watoto wataenda juu kwetu ni mbali. Wacha watoke nursery, waende wakae na mama yao kwa wote. Uzuri madaktari walitusikia.
tukaenda nikakilia pili ya nursery. Watoto wakarudi wote. Wakakaa huko kama wiki moja. Nikiendeleanga huko huyu kushughulikiwa. Hata walikuwa wanaachwa huko peke yao. Yeye anaenda kupimwa. Kupimwa juu alionekana akona shida ya kifua. Kaenda akapimwa. Sasa hatukuweza kupata pesa yenye inamtoa ati akapatikana kuna maji kwa kifua. Tukaenda kupata pesa ya kumtoa maji. Akarudi nyumbani. Akiwa tu bado na hiyo shida ya kifua na maji. Ya kifua. Sasa vile tulirudi nyumbani tukakaa. Sasa ndio sasa mwezi wa kwanza tena tukakosa pesa. Sasa akakaa tu na hiyo shida yake. Shida yake ikakuja ikamlemea mwezi wa 5. Ikamlemea kabisa. Sasa kuanzia Januari hamkuweza kumtibu hiyo shida ya kifua ya maji. Ya kifua. Sasa ndio tuende tumtibu. Nini kaingia strike ya madaktari. Kaingia. Sasa tukakuwa na wasiwasi. Kenyatta tunawapikia wanatuambia huko hata mkikuta mtasaidika. Mtafute hospitali private. Sasa wenyewe wakatuelekeza Kijape na Nazareth. Tukaona tuende Nazareth. Sasa tulipoenda Nazareth wakahitaji 10,000 ya kutoa maji. Hiyo ni cash. Kuna kati kusimamia. Sasa tukashindwa akarudi. Nilipokimbia nikapata hiyo 10,000 tena tukarudi huko. Sasa akakaa huko wiki 3 kutolewa maji kwa kifua. Akatolewa maji kwa kifua. Hiyo hali yake haikuwa mzuri. Alikuwa sasa ameanza kupatilika upande huu amevimba. Juu pipe iliingisiwa kwa titi yenye walikata. Pipe ya kutoa maji. Sasa afila alirutishwa kutoka hosi. Siku 3 akaanza kuvimba upande ukasimama. Sasa vile alianza kusimama mama watoto akaanza kulia kifua tumbo. Wiki moja nikasema hapana, wacha tuende Nazareth tena tuone ni nini mbaya. Sasa Daktari Kenyatta alisema maji ipimwe. Na maji vile tulilipa Nazareth maji ipima wakupima. Wakaenda wakamwaga hiyo maji. Na sasa shida ikaanzia hapo. Sasa Kenyatta tunataka tuende, lakini wanasema kama uchakuja na resort ya hiyo maji hatuwezi mshika. Tunajaribu kwenda sasa Nazareth, tunaitisha hizo vitu, wanasema tutatafuta, lakini hawakuwa wamepima. Sasa tukaenda Nazareth mara ya mwisho. Wakatuambia enda CT scan. Picha sasa ya kifua. Hiyo tukashughulika. Wakatuagiza tuende Kikuyu na nini hapa na Kiambu hospital. Tukaenda Kiambu. Kiambu hawakuwa na hiyo mashini. Tukakimbia tukaenda na hiyo uchungu wake tu. Tukaenda kuna private nyingine hapo iko tu Kiambu, wakatuambia tuende hapo. Tulifika huko wakasema picha tunafanya lakini kati haisimamii. Wakatuambia ni 11,000. Tukashindwa. Tukarudi. Hiyo tu siku. Tukarudi. Sasa tukakuja Thika level 5. Sasa masaa ilikuwa imeisha, lakini tulipata makaratasi ya NHIF. Tukachaza kiasi na sikapaki. Kesho yake nikaamkia anasikia uchungu, sasa nikamwacha huko nyumbani. Sasa ni hospitali ya 4: Kenyatta, Nazareth, Kiambu na Thika. Tukakuja sasa tukachaza hapo. Tukumaliza. Pato tu ako na hiyo uchungu analia.
Yeye tukakuja sawa tu kumaliza makaratasi kujaza yeye NHIF akarudi. Tukakuja na yeye kwa nyumba. Hata anasikia tu uchungu anasema, nikamwambia nasipenduka ulalie nini upande mwingine. Anasema hapana, siwezi lalia upande huu. Nikilalia huu wenye umefimba tunafinyia chini ndio uchungu upunguke. Tukakaa tukalala. Usiku analia tu. Akipepa hivi kiasi analia. Sasa hizo bado mko na watoto? Bado tuko tu na watoto. Watoto ameumia, watoto wakiwa hapa mpaka mwisho wake. Sasa kesho yake nikamwambia, na anachikaza kukaa na watoto juu hatuna mtu mwingine. Nikaamuka asubuhi nikafanya kazi yangu ya kukamua, nikaleta majani, nikashaka, nikamaliza. Nikarudi Thika sasa peke yangu, yeye akakaa na watoto. Nikaenda nikashughulikia karatasi tena. Nikajaza karatasi. Sasa kesho yake tena niende, sasa nikafikia upande wa kulipa. Kufikia tu hivi upande wa kulipa hiyo safari yote, wanasema nini, kadi yake imechoka. Kadi. Tutafute sasa pesa cash. Pesa ya kadi imemaliza pesa ama? Kadi imechoka, yani haiwezi fanya tena. Labda mpaka sifira sasa wanaanza mwezi wa 6 kiisha, sasa inaanza mwaka tena. Sasa ime-expire. Tena kaanza kusema nipeleke hosi. Hiyo saa 4 nikatoka. Ya usiku. Tukaenda Thika. Level 5. Huko Thika, juu nilikuwa nimepata ngiri 7. Nikaenda sasa juu hakuna hata wasika inasema kama hatuchui shida yake hatuwezi mshika. Kitu chenye tulifanya, nikatoa ngiri 7 akapigwa picha usiku. Hiyo Thursday usiku. Hiyo Thursday usiku tukarudi na yeye. Kesho yake tena Friday sasa. Nikaamuka na yeye tena kurudi. Kwanza hosi tulitoka saa 8 usiku. Ni kazi bado ya kungoja asubuhi. Saa 10 na mkanga saa 10. Niliamuka kukamua. Nikamaliza na Mungu alinisaidia sana. Sikukuwa hata na usingizi hata kidogo. Nikimekuja saa 8, nikalala hizo 1 hour, nikaamuka. Saa 10 sasa. Nikakamua, nikamaliza, nikafanya kazi yangu, nikapeleka maziwa, nikarudi, nikakata majani, nikashaka, tukaamuka na yeye tena. Paka hosi. Thika sasa. Analia. Unajua vile walitupea hiyo picha? Tukapelekea daktari. Akatuambia tena ako na maji kwa kifua. Mara ya pili sasa. Daktari akatuambia fanya hivi, rudi kesho, tumtafutie kitanda, tumtoe maji. Sasa kesho yake ndio nikaamukia sasa Friday. Tukarudi. Nikamwambia juu alisema maji kwa kifua, tuende utolewe, tuone ukitolewa tutaona hiyo shida ingine ni nini, ndio sasa tupeleke turudishe hii picha Nazareth. Sasa tukaenda. Njia zilikuwa zimefungwa. Tukaenda hiyo siku nikapelekea tena karatasi. Wakasema ngojea hapa tutafute kitanda. Kufikia saa 11 wakatuambia vitanda vimekosa. Tukarudi kumbe hiyo siku ilikuwa amelemewa kabisa. Sasa hiyo Friday. Kesho yake Saturday. Asubuhi saa 1 nikampeleka Nazareth. Sasa vile walisema kitanda hakuna, nikaenda kutafuta story. Baada msu nikapata story imeandikwa. Tukakuja naye tukalala naye. Analia tumbo. Sasa nikamwambia wewe hatutaangalia kama ni Saturday madaktari wafanyi ama au madaktari wenye wanasoma story hatutapata. Wacha tufanye hivi, tuende kesho hata kama ni weekend. First aid wenye watakupa ingoje paka Monday ni sawa. Tukaamuka asubuhi. Tukaenda Saturday, tukaenda Nazareth. Alikuwa amelemewa kabisa. Hapa kumtoa hii kwa nyumba.
anataka nimpepe kwa mkongo. Anasema nipepe tu kwa mkongo. Nikasema hapana. Sasa kwa hiyo jenye unafanya, kaa hapa juu niko na makaratasi zake. Sasa kazi yani kuanzia ya kwanza hadi ya mwisho unapepa sote. Baki mzima. Nikasema weka hapa, acha niende kwa njia huko chini nikuja na pikipiki. Akasikia, akakaa. Kwa stage bila anashuka hivi anaanguka. Anashuka kwa stage, kila stage anaanguka. Lazima niulete piko. Nimpeleke penye kwa stage nyingine. Na ni pesa. Pesa hakuna mwenye atakupepa bure. Tukafika Nazareth. Nikamshukisha kwa gate. Akaniambia, nikasema sasa tunaweza tembea paka hosi. Akajikaza, akatembea kama kutoka hapa paka kama hapo kwa hiyo ukuta. Akashindwa, akaanguka chini. Kweli ukimwangalia ameweswa. Sasa akaanguka hapo. Nikasema hapana, nisimsukume kutembea. Nikaenda sasa nini kwa hosi ndani, nikaleta wheelchair. Nikambebea kwa hiyo akaenda. Kuita ananiita hivi sasa, sauti ana sauti. Ananiita hivi. Kama mwenye anataka kukuambia kitu na imekataa kutoka. Sasa nikamweka kwa wheelchair, tukasaidiana na security wa Keti wa Nazareth, tukampeleka ndani. Huko ndani tukapata kuna mwingine sio alikuwa amekatwa mkono. Naye tamu inafanya hivi. Sasa tukakaa naye hapo hadi saa karibu saa 9 ndiye akashughulikiwa. Ndio alikuwa anashughulikia huyo, na unajua Saturday madaktari wako wengi. Tukaenda ward pia tu kwa hiyo wheelchair. Kampeleka ward. Nikamfunika, akasema nimfunike, nikamfunika. Nikamwacha tu akiwa salama. Sasa unajua huko napeleka mgonjwa, unamshughulikia, alafu unamwacha ukawa salama mgonjwa kwa hospitali. Sasa Sunday hii iliyopita hiyo. Achana na hii Sunday. Hiyo iliyopita. Sasa nikukata nilikuwa kwa shamba na kata machani. Sasa ndiye nikuja nichake, ndiye niende nimwangalie. Sasa nikaona namba mkeni napika. Na mimi sijaiona namba, sijaiona ati nimepeleka bibi yangu hata kama ako na mahututi ache. Sijai mpeleka, wakanipigia simu akakuja tunataka kuongea. Akanipigia nikashika. Akasema naongea na nyongeza. Nikasema yeye naongea na nyongeza. Mgonjwa mwenye ako Nazareth, tunataka ako hapa na tunataka tukuongeleshe. Kwa hiyo harakati kichwa ikapatilika. Hata niliacha machani kwa shamba. Sikupepa. Kakucha nikajipanga hapa, na kuna hata mamangu, sister ya mamangu alikuwa anasema atakuja tuende tumuone. Sasa kwa hiyo hali mimi nikatoka kwa machani, juu nakuanga na pepa misiko 3 ndiye fike ng'ombe. Chenye nilifanya, nilipepa msiko moja nikapanda nayo. Na nikaachia hapo. Hawa watoto wangu wameenda chachi. Mwenye napikia ashiki. Nikasema kama ashiki, wacha mimi niende. Niliacha ng'ombe zinakamuliwanga saa 5, lakini nilisiacha hivyo. Nikaanza safari, nikapikia sister yake, nikamwambia Kenyatta wanasema kuna ule bibi yangu mwenye nilipeleka wananiita. Ni kama yani mimi nikasema ni kama kwa mahututi sana. Sister yake anafanya hapa Makongeni. Nikaenda, akakubali. Akasema tukutane Thika. Sister ya mamangu naye alikuwa amefika Thika na anakuja ndiye tutoke. Sasa mkaenda nyinyi wote. Sasa nikampikia, nikamwambia umepanda gari ya kukuja Kikanja? Akasema sasa tuko kwa njia. Nikamwambia mimi wamenipikia simu tena niende hosi. Hata ungekuwa hujapanda gari ungeshuka Thika nikupate huko. Lakini kama unakuja, kama gari imeanza safari, wewe kuja.
akakuja, hakukaa hata kwa nyumba, aliangalia juu, hata alikuwa first yake kuona watoto, hata hakukaa chini akiashike mtoto hivi. Kama alikuja juu mimi niko tayari, akafika na kutoka. Brother yangu naye ako Limuru, sister yangu naye ako hapa Kasarani. Sasa mkashikana nyote, mkaenda na wao. Nikawapikia. Kasema tukutane Nazareth. Tukaenda sisi wote. Tulipofika hospitali, sasa tukawekwa kwa room. Wakasema daktari anakuja. Tukangoja. Daktari akakuja akatuambia mgonjwa wenye ulileta, tulimjaribu asubuhi, tukamweka oxygen, alishindwa kupumua, tukamweka oxygen, lakini haikuwezekana. Sasa vile tunaongea, akatuambia exactly vile tunaongea hivi. Sasa akataja jina Veronica, alituacha asubuhi. Wakati huo sasa wewe ulipigwa na mshtuko? Nilipigwa na mshtuko kubwa, sikujua penye niko, sikujua watoto penye wako. Mimi hata nilipoteza fahamu. Sasa kwa hiyo hali mambo ikaanza kuwa ngumu. Watoto wako hapo, wanataka kula, hiyo nani wanatumia na iko expensive. Kweli ni expensive. Expensive. Hiyo nani expensive. Na nisipofanya kazi watakula nini? Juu mimi nimepaki kuwa papa mama. Na ni wawili sasa. Na ni wawili. Age moja. Yani ni twins. Wakati walipozaliwa, ulisema mama alikuwa ameenda hospitali akafanywa procedure chichi moja. Alikuwa na maziwa kweli? Hakuwa na maziwa. Watoto vile walienda sasa wakakaa nursery, titi yake yenye ilikuwa na maziwa, daktari wakamkataza asinyonyeshe, ako na shida ya kwa kifua. Sasa kuanzia day 1 wamekunywa nani? Day 1, hata Kenyatta yenyewe ndiye ilikuwa inampea nani, yani wakiweka kwa pili. Hadi saa hii ni nani? Hadi saa hii ni nani? Hata nikikuonyesha mikepe yuko kwa nyumba, inaweza nini? Unaona singine nimetunga ninatupa huko nje juu huko kwa nyumba simejaa. Nani ya 1000 kama hiyo yenye umekuja nayo ilikuwa inanunua 1900 sijui na ngapi. Hapo. Na hii ingine, hii kikombe ingine inanunua 1400. Na sasa wewe ndio baba, ndiye mama, na mlifanya mipango ya kumpumzisha? Tumefanya mipango ya kumpumzisha. Na sasa kupumzishwa ni kesho, na atapumzishwa Ithanga. Haya, sasa ningetaka kujua mlipatanaje, na unakumbuka nini? Of course amekuachia baraka za watoto wawili. Utakuwa unamkumbuka kwa njia gani? Tulipatana kwa shule, tukasikilizana, lakini tukaendelea kufanya kazi. Hata hatukuacha kazi mpaka shule yenyewe ikasimamishwa. Kasemwa mchengo ni mbaya. Hata vile walifunga ilikuwa 2022 December. Ndio mkaamua kuishi pamoja namna gani? Sasa nikakuja. Sasa yeye akanifuata baadaye. Na utamkumbuka kwa njia gani? Ni nini sasa utamisi Bwana Nyongesa? Mimi nitanimisi kwa bibi yangu. Bibi yangu alikuwa mpole, hakukuwa mtu mwenye anaropoka. Hata wazazi wangu wanamjua. Vile nilitoka Bungoma, wazazi wangu wanamjua, wakasema kweli huyo mtoto alikuwa mtoto mpole. Na alikuwa haongei uongo wote. Nitakumbuka bibi yangu, nitakumbuka ameniachia watoto watoko. Na watoto kweli wanahitaji malezi. Sasa umekuwa
ubebaji huu mzigo Bwana Nyongesa, unaweza kuwalea namna gani ama hali iko vipi? Hali iko ngumu. Nisipofanya kazi hawata, yani wacha niseme hivi, unajua sasa hapa vile niko hivi, hawezi ishi kwa wenyewe bila kufanya kazi. Juu lazima ufanye kazi ndio ishi kwa wenyewe. Na uwezi acha kazi juu watoto sasa watasaidika aje. Sasa hiyo hali mimi imenishinda. Mimi hata naomba tu wenye wananiwatch kweli, naomba tu ushauri kwao na wanisaidie. Na ni mahitaji gani ambayo sana sana yanakufinya sana kwa hawa watoto wawili? Kwa watoto wawili mahitaji sana ya kunifinya hawa watoto, kitu ya kwanza, mtoto inatakana ashughulikiwe kukula. Kuna wanatakikana, yani hizi kama nguo, hizi sabuni ya kuosha watoto, mafuta za vitu sasa vimenilemewa, maziwa, unajua hawezi, hao bado ni wadogo, nafaa kutumia maziwa. Sasa kwa hiyo hali mimi naona nimelemewa sana. Haya, nafikiri watazamaji watakushikilia kwa njia moja ama nyingine. Hii ni channel ya familia. Na pia wewe sasa umeingia kwa familia ya Tuko, wataweza kukushikilia kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo usitie shaka, huko na bidii sana. Na hukutoroka. Sikutoroka. Kasi kama matatizo yalikuwa mingi. Matatizo yalikuwa mingi, hata watoto hawa mama yao akiwa wote walikuwa kwa nyumba peke yao. Sasa nikiwapea hivi maziwa, akinyamaza hivi, nakimbia majani. Akilia narudi kumpea maziwa, akinyamaza nakimbia tena kufanya kazi nyingine. Kama ni kukamua, nawapea maziwa na wapombeleza, wanalala, naenda kunini haraka. Hiyo hali nimepambana nayo. Una balance kazi zote tumeona ukifanya na kulea mapacha. Juu hapo nyuma nimekuambia hauwezi ishi kwa mwenyewe na ufanyi kazi, hata kufukuza. Tuambie majina ya hawa watoto wako. Watoto wangu niko na hawa twins wangu, ni kijana na msichana. Kijana anaitwa Gifty Chuma, msichana anaitwa Blessing Machuma. Asante sana. Na hawa ndio watoto wako wa kwanza? Kuna watoto wengine, watoto wengine watatu uko nyumbani. Uliwaacha nyumbani? Niliwaacha nyumbani. Kwa nini? Sasa unajua nilitaka hawa, sasa unajua hata sister yangu ako karibu kurudi penye kazi. Tupe story ya wale wako nyumbani. Kuna story hapo? Sasa hawa nyumbani watatu, kuna mama yao, wakati sasa nilitafuta kazi nikapata. Sasa nikakuja huko. Nikakuja sasa Nairobi, jo nilikuwa nafanyia Kandui. Sasa vile alisikia niko Nairobi, sasa shida yake ilikuwa nini? Akanipigia simu, alitaka tukuje tuishi huko Murang'a. Sasa alitaka tukuje tuishi Murang'a. Nikamwambia mimi penye niko hatuwezi ishi na wewe, juu ni kwa shule. Sasa sijui shida ilikuwa nini. Unajua majirani, ukifuata majirani saa zingine unapotea. Sio, akampombeleza, akasema huyo sija ameenda Nairobi kufanya kazi, na wewe anakuacha huku. Hii kitu jenye alifanya, nilikuwa hata nimeishi huku mwaka moja. Jenye alifanya, tulikuwa tumelima mahindi, nimenunua vitu, akachukua ng'ombe, akafakia nyumba yote, hakuna chenye kilipaki. Akaenda nazo sote, na kwa saa hii sijui ako wapi, sijui hata. Watoto ako nao? Watoto wako na mamangu. Aliwaacha wapi wakati alichukua hizo vitu? Aliwaacha kwa nyumba peke yao.
Aliacha kwa nyumba. Mamangu alipata kama mama watoto wanalia. Pole sana. Sasa niko na watoto 5. Lakini kwa Waluhya ni kama sasa ndio unaanza kupata watoto. Watoto ni watoto Waluhya tunaonanga, yani sisi kwa Waluhya hatuachiliangi mtoto. Hata kama hawa vile wako hivi hatuwezi achilia ati wanaenda kulelewa huko. Okay. Nani tumepata watu wanakusaidia hapa kufua manguo? Kweli vile nilipata hiyo shida, mtu first alikuwa hapa Limuru, huyo ni sister yangu mwenyewe. Alisema siwezi fanya kazi kama wewe. Nini shemeji ametuacha na uko na watoto na unafanya kazi. Wacha nikuje nikusaidie kiasi, masishi kiisha nirudi kazi. Huyo ni sister yangu. Sasa na kuna tena mtoto wa kasini yangu pia ako hapa ambao wananisaidia. Alright. Yeah. Sasa nikuulize, tuseme kwa hivi sasa ndio uko na mapacha ambao unalea. Utarudi soko, utatafuta mtu namna gani? Sasa hiyo hali niko nayo juu niko na miaka 33 vile nilikwambia hapo nyuma. Lakini kutafuta mke wa saa hii lazima uangalifu. Kwa hawa watoto watoko naogopa sana. Naogopa sana juu naweza mpata hata hawezi songa ukaenda kazi. Anaweza fanyia watoto wangu mbaya. Na mimi sitaki watoto wangu walelewe mbaya. Lakini nitafikiria. Okay. Yeah. Mulikuwa na mipango gani na mke wako? Mke wangu mipango yenye alikuwa naye Disemba hata kwanza ilikuwa mipango mzuri sana. Alikuwa ameambia wazazi wangu, wewe, yani watoto wa nyumbani hawa alikuwa amechukua watoto kama yeye ndiye alibeba mimba. Wale waliachwa? Wale waliachwa. Tulikuwa huko mwezi wa 4, siku mbali. Tumekuwa nyumbani mwezi wa 4 na mke wangu akiwa hai, akiwa na afya. Akaambia mamangu, hao watoto wacha hii mwaka iishe, siwezi wachukua wakiwa katikati, tutaenda nao huko, tunafanya kazi, wasomee huko, wewe pia upumzike. Alikuwa amemwachia habari tukirudi. Na maneno yako ya mwisho kuzungumza naye yalikuwa ni gani? Ndio kesho yake tuende hosi. Alikuwa ananisungumzia nimpeleke tu hosi, aweze kurudisha hali yake ikuwe mzuri na tuendelee na maisha. Yeye aliniambia hivyo. Na akaniambia na usiniogope. Usiniogope, nitapona na nikuwe tu vile nilikuwa. Hiyo ndiyo aliniambia. Ulikuwa unasema hawajui maziwa ya matiti na test na mnaga? Hawajui hata titi. Wakiona hiyo kikombe yenye iko na kifuniko ya yellow juu, ya green, hiyo watakukimbilia ushangae, watapepa mikono. Peana namba ili mapacha waweze kupata nan na diaper na chakula na manguo. Namba yangu ni 07 94 54 27 38. Irudie. 07 94 54 27 38. Na umeregister kama Emmanuel Nyongesa. Emmanuel Nyongesa. Yeah. Asante sana Bwana Emmanuel. Yeah. Kwa kutupa muda wako ambao bado uko na maumivu ya roho. Lakini yote ni ya Mungu. Amen. Na at least umeachwa na baraka ya blessing na gift. Asante sana Bwana Nyongesa. Yeah. Nafikiri tusimalizie kwa huzuni sana. Kati yako na bibi yako ni kwa nani kuna mbegu ya mapacha? Mbegu ya mapacha iko upande wa kwetu. Kwetu kwa familia kuna mapacha. Lakini kwao aliniambia hakuna mapacha. Asante sana. Sawa basi tumeshukuru. Na pole sana Bwana Nyongesa. Yeah. Thank you.
How do you get a start in digital marketing? You can start with this Tuko copywriting course. You learn creative writing techniques, social media copywriting, SEO, how to use AI tools effectively, attracting new clients, and more. Enroll now. Tuko family, that's the two-sided story of Mr. Emmanuel Nyongesa. On the one hand is the blessing of twins, and on the other is the tragedy of losing their mother. We hope that you will stand with him as he brings up these twins. Also included in his family are the other 3 children. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching.